chenibo tonzo ya ko elwe gala ko gago testa gondo ikche bunu kamo stane chigile sergali notok nebo Azimio One Kenya Alliance ko lalji sergali ko tinge ga chaptai te nebo gotul do liwe ikche magororan ko itigo boti en emoni ko ngondo chotan ko indo chi kabana ana seneta nebo county nebo Nairobi Edwin Sifuna ko gamwa ko le tsetai go ko ki kin sergali ko ger gole ga isul geche ana ne pigap emoni bo ishonik en ore notok ne tayat ko ngololi gondo chotak en gorsan nebo gonoret nebo ne ko gabarasto inde rita tinina in komostan nebo nosupeni oloki rikarai in county nebo Narok. Na mimi nataka niseme kwa sababu tuko kwa mazishi ya mwandishi wa habari, mtu mwenye kumulika mambo, tusifiche mambo hapa. Huwezi kutuambia tusizungumzie vitu ambavyo vinauzi zinahusu wananchi wetu. Kama kuna kitu ndani ya hii serikali, mwenye kuulizwa swali ni nani? Mwenye serikali. Wewe huwezi kutuuzia fertilizer ovyo alafu kuje kutuambia tusiulize kwa niaba ya wananchi. Na ukiangalia vizuri, ukichunguza, kama Rita angekuwa hapa afanye expose, ungekuta hii fertilizer iliingizwa na Talamu, anatuambia hapa ati tusiulize hii maswali. Mimi nataka kumwambia Rais Ruto, wewe kila kitu kinafanyika ndani ya serikali yako ni wewe tutauliza. Hakuna mtu mwingine wa kuuliza. Kila mtu anajua ya kwamba kuna ukora katika uchaguzi. Nani ajui kwamba mwaka 2007 uchaguzi uliibiwa? Alafu unauja kusema according to ODM. There is some...